Uhali gani mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa kabisa The Bot. Leo katika kipindi chako tunataka tuongelee mambo ambayo yanahusu uandishi wa habari. Leo nitaenda katika chuo cha uandishi wa habari kujua kwa nini vyombo vingi vya habari, yani baadhi huwa unatoa taarifa zisizo sahihi huko mitandaoni, hasa hivi vya online. Leo sasa nitaenda kuhoji baadhi ya wanafunzi wanaosomea uandishi wa habari. Twende tukapate maoni yao. Wanasemaje kuhusiana na hili swala? Hey. Mambo. Poa. Unakuta nani? Anita Oti. Oti. Wewe ni mwanafunzi unasomea uandishi wa habari? Nasomea uandishi wa habari. Bwana, sasa wewe kama mwandishi wa habari, tunataka kujua kwa nini baadhi ya vyombo vingi vya online vinatoa taarifa zisizo sahihi huko mtandaoni? Kwa upande wangu mimi naona kutokuelimika. Unafikiri sasa hivi kila mtu akiona na kipaji cha uandishi wa habari, yeye anaona ni mwandishi wa habari, anaingia mtandaoni, anaposti vitu, anajua ana uwezo huko na kibali hicho kwa sababu anajua na yeye ana uwezo wa kuposti, lakini unatakiwa usome ili upate ujuzi ule sahihi ili uweze kuposti habari sahihi na vile ambazo za uhakika. Sasa huyo ni mmoja ya mwanafunzi anayesomea uandishi wa habari. Amesema watu inabidi wasome, wawe na elimu kuhusu taaluma ya uandishi wa habari. Tupate maoni mwingine kwa mwanafunzi hapa. Mambo. Shwari. Unaitwa nani? Naitwa Jessica. Jessica, ni mwanafunzi wa mwaka wangapi? Mwaka wa 3. Mwaka 3 maana yake ni unahitimu sasa hivi. Nahitimu. Sasa wewe kama unahitimu unaelewa mzuri sana kuhusu uandishi wa habari. Ndio. Sasa nataka kuuliza swali. Ni kwa nini baadhi ya vyombo vya habari hasa hivi vya online vinatoa taarifa zisizo sahihi mtandaoni? Maybe unaweza kapost kitu mtu kafariki afu ni yupo. Kwa nini inakuwa hivyo? Labda niseme kwamba tasnia imeingiliwa. Kwa sababu gani? Yaani unakuta mtu mwingine hajasomea ile journalism ambayo inahitajika. Kwa hiyo unakuta yale maadili na ethics za journalism hazipo. Kwa hiyo unakuta ile hazingatii kanuni zinasemaje, labda nifanye hiki, ni posti hiki, labda tusemee majeruhi yametokea au tusemee mtoto kabakwa. Ile mtoto chini ya miaka 18 hauruhusiwi kuposti, inapaswa uzingatie zile kanuni wanasemaje. Kwa hiyo nakuta baadhi ya media ambazo watu hawajapata ile elimu ya journalism wanaposti tu vile. Kwa hiyo nakuta tasnia inaingiliwa tu kwa namna hiyo. Sasa unashauri nini ambao huwa wanaposti taarifa zisizo sahihi mtandaoni na ni waandishi wa habari au sio waandishi wa habari, wameajiliwa katika hizo nini? Niseme kutozingatia kanuni. Na kitu cha kuwashauri zaidi, wazingatie vitu ambavyo vinawaongoza katika media, na kama mtu hajasoma basi azingatie kanuni na taratibu ambazo zinahitajika. Kama hajapata ile kibali cha kuanzisha media, kwa mfano sisi tunavyojua kwamba ili mtu aanzishe media yako lazima uwe umefikia ngazi ya diploma. Kwa hiyo unakuta baadhi ya watu hawajasoma. Kwa hiyo mimi ninachowashauri wazingatie vile vigezo ambavyo vinahitajika. Asante sana Jessica. Asante. Sasa leo nilikuwa katika hiki chuo cha uandishi wa habari hapa DSJ Ilala. Wamesema mtu anatakiwa asome ili aposti taarifa zilizo sahihi. Langu jina ni Abinaji Official, bila kusahau wadhamini wetu ni DSJ College.